Okay. Yeah. Muliona Mama Teresa? Muliona Mama Teresa? Muliona Mama Teresa? Yes. Muliona furaha yake? Yes. Tunataka tufurahishe ibada yake. Wanaona wamefanya cho kruoge. Waseme wasiseme tutafurahisha. You want to see a game of promo. Ninasema hakuna mahali pazuri kushinda Jordan. Mahali penye Teresa alijua kuna uzima. Mama Teresa anaonea mtangima. Tunakuja. Wapiro. Nyinyi mlio pale juu. Undogo matemalo. Ninakuja. Abiro. Na mjeleko zaidi anakuja. Hallelujah. Hallelujah. So tunataka tuvishe kiheshima sana. Naamini Mama Joyce ataongea mambo na atakalimaniwa. Tangeo Mama Joyce bro. Luanda gospel singers watarembesha nyimbo zaidi sana. Jo Luanda banyo wer bro lozo wer kama. Kitambaa cha nyuma kifinywe sana mtu asione cha kibefanya kwa kitambaa songa katikati. Kitambaa na ordika. Usione mabega kwa mabega. Mbafu nyinyi. Songa. Songa. Kwa hivyo kwa maana kitambaa cha mbele ni cha Ramula. Kitambaa mbele ni Ramula. Kitambaa cha nyuma ni cha Main Church. Kitambaa Mama Teresa alikuwa main church. Mama Teresa ndiye kanisa maduo. Ninaona mko beautiful. Nenda upeo. You are smart my people. Thank you. Upeo, welcome. Pastor Joyce anza kusema chini kasema. Pastor Joyce chakwacha kimepora wacho. Na baada ya hiyo, Bangmano. Baada ya hiyo, Bangmano. Baada ya hiyo, Bangmano. Tutamalizia wenye walikuwa hawajaongea. Kwa protocol kwa mtogo mapukoloso. Na nitarudi na ujumbe. Na produko kwa duara. Unitafutie kiboko. Urangi na mwenye tafanya na mrarua. Na kabla timani marisha bro tuana. Nataka tuombeshe sherehe ya Mama Teresa. Na Mama Teresa ni asema duma. Tufurahi yote kama sherehe itakuwa nzuri. Hello kama na. Thank you. Hello kama na. Nimesema uongee. I want to be lost. Ninasema uongee. I want to be lost. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kama nitaumiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema uongee na kinui ya kalimani kijaluo. Mwami Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nanga kupenya sare mbono. Jambo la kwanza ni kushukuru Mungu. Itakurwanda sawa sawa. Kupenya sare mbono. Aduko nenya sare ero kamano. Kulia nukuma Mama Teresa. Wankaye ni kechi Mama Teresa. Teresa niye jiranga amikanisa ya Jordan. Teresa kadonjo ekanisa mar Jordan. Kwa mingi siyo kusina. Ne waruake malich moloe. Umiazi huu mwere nukwe tutu ya mwere. Era mare ipedo mangol mare. Kachinde ni kanisa ya Jordan ni warombele nkubo kati. Main church warombele nkubo. Omiyo kanisa mar Jordan olosone lau kendo. Kanisa maduo kolo sone lao. Kuleko umyazi wa Mama Teresa ni wabichime ni huingi ya nendo mkana uwe. Umano era Mama Teresa eumi wadonjo kaka chia mginyare. Umyazi wa Teresa wichime rama mabeza kukonano. Luwa Mama Teresa omiyo mime obiro boni noka. Ulino subira wana Mama Teresa hulini nabu harara. Wangiye ninyi din Teresa wankoni kikamora chia. Kuleko ninoneli uwa edakwe nyakwelese Mama Teresa. Umano Mama Mauwa mwadu alimono wa mi Mama Teresa. Mama Teresa nati ya asiene do mrebe. Mama Teresa kothi odhigi kwe. Anareke mitalo mrebe. Kendo owe kwe eidala. Kwe yako kupenya sauri omno kwenye ufara Mama Teresa. Kwa mano wadu kwenye sairo kamano wadu alu wako Mama Teresa. Kwa hivyo kana kumilimo titie. Kalure gitije. Mwami Yesu etome. Upaki Yesu. Asante. Enuru kama. Baya, baya, rebesha, rebesha. Rembesa, los through, los through. Hallelujah. Hallelujah. Ambe mwenzako Mama Teresa. Mama Teresa. Mama Teresa. Mama Teresa. Mama Teresa. Mama Teresa. Mimi namuona. Ana nene. Mimi namuona. Ana nene. Mimi namuona. Ana nene. Mimi namuona. Ana nene. Ana smile. Onyero. Ana smile. Onyero. Ana smile. Onyero. Hallelujah. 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 Tuko tayari kweli. Waliko radio. Tuko tayari. Waliko. Tutakatika.